Tanzania kwamba Mheshimiwa Gwajima Josephat ameshindwa kuthibitisha mbele ya kamati kuleta kielelezo chochote cha zile tuhuma nzito ambazo amezitoa kwa viongozi wakuu wa nchi hii. Alisema ana vielelezo, atakuja kusema, nawaambia hakuja kusema jambo lolote la msingi. Watanzania kwanza watambue hilo. Amekuja pale na vituko tu, mara atakikiti, mara atakimaiki, mara leo nasimama. Lakini hakuleta kielelezo chochote. Tulimuoji maswali na sisi tulikuwa soba, inawezekana angetusaidia jambo, kuna jambo analijua, lakini kwa masikitiko makubwa Mheshimiwa Spika hajui lolote. Mheshimiwa Spika amesema chanjo ya JJ imeletwa kwa sababu watu wamekula pesa. Tukamwambia tunaomba ushahidi, hana. Mheshimiwa akasema watu watakaochanjwa vichaa watakuwa wazai, hii sijui tutatembea barabarani tunaongea wenda wazimu, tuletee ushahidi, hana. Mheshimiwa akatoka hapo tulipomwambia hivi, haya mambo unayoyasema wewe huoni kama unaleta taharuki kwenye nchi? Alafu mbaya zaidi, huyo kiongozi aliyozungumza haya yuko kwenye chama chako, kwa nini usitafute venyu ya kwenda kuongea naye ukamshauri, unakuja kuyatoa mbele ya umma? Kwa masikitiko makubwa alisema hivi, yale ameyasema atasema akiwa ndani ya bunge, atasema akiwa nje ya bunge, atasema akiwa juu ya dari, na atakayemsemesha atasema zaidi ya mara mbili. Na Mheshimiwa Spika, nakupa taarifa, Mheshimiwa Gwajima alituambia kwenye kamati kwamba ataendelea kusema. Sasa kazi kwenu nyinyi wenye mamlaka. Yeye amesema ataendelea kusema. Amesema mbele ya kamati, na asadi zipo zimerekodi vizuri sana. Kwa hiyo tujiandae. Leo Jumatatu, tusubiri Jumapili inayokuja, hatujui tutakwenda kusemeka kitu gani. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niongee swala la Mheshimiwa Jerry Silaa. Mimi Mheshimiwa Spika, hapa mkononi kwangu nimechukua salary slip. Hii ni ya kwangu mimi, tunza Isa Malapa. Siwezi kutaja mshahara wangu, mshahara ni siri. Siwezi kutaja figa, naogopa na mimi ndo nitarudi kule kule kwa mwenzangu. Lakini nataka kuambia Watanzania, na Mheshimiwa Spika, nitakupa hii ya kwangu kwa ridhaa yangu, uione labda inawezekana ujapata muda wa kuangalia. Mimi ya kwangu ninakatwa kodi, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena ninakatwa kodi ya kutosha tu ukilinganisha na watumishi wengine wa umma. Sisi wabunge tunakatwa kodi kubwa. Mimi nika tulipokuwa kwenye kamati tunashangaa, huyu mwenzetu haya mambo ameyapata wapi? Tukajua basi angalau atajirudi aseme labda niliteleza. Kama aliteleza basi tumuinue tuende naye, lakini mwenzetu ndio kwanza ametuletea vitabu mpaka vimemziba tumuone. Sasa Mheshimiwa Spika, yale ya vitabu sisi tukayavumilia kwa sababu, jamani waheshimiwa wabunge, tunaongea leo, tunaongea kwa fakti. Hivi ili swala la jadi lilipaswa lifike hapa lilipofika? Katika hali tu ya kawaida, kwa sababu binadamu yoyote kukosea ni jambo la kawaida. Na ndio maana tunaenda misikitini, ndio maana tunaenda kanisani, tunaenda kuomba msamaha. Hili swala lake mimi kwa akili yangu ya kawaida tu ndogo ni kwamba mwenzetu mimi nilichukulia ameteleza. Sasa kama ameteleza, mwenye mamlaka mkuu wa muhimili alimwambia you just go there, kawaambie watu kwamba niliteleza, kwa sababu ushahidi si upo. Hapa hatupigi ramli, ndio maana mimi mkononi kwangu nimeshika salary slip. Hatufanyi ramli, tunaongea vitu ambavyo viko vinaonekana. Ilikuwa tu ni swala la kwenda tu kusema kwamba nimeteleza. Lakini kwa nini hawezi kwenda kusema? Mimi nachoona mwenzetu ana kiburi, yaani amejaa tu ile wanayosema kunyanyua mabega, kwamba nionekane mimi nakwenda na kwenda kusema nimekosea, nimefanya hivi, which is not good katika maisha ya kawaida ya mwanadamu yoyote. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jerry anatakiwa, kwanza naunga mkono adhabu aliyopewa, lakini ninafikiri kuna
kuna sijajua, sijui niseme anatakiwa apate psychological counseling, sijui kitu kama hicho. Mheshimiwa Spika, siongea hivyo kwa maana kwamba namtukana au ni mimi mwalimu, na saikolojia ni somo ambalo tunafundisha. Sometimes mtu unaweza kukuta anafanya mambo wewe unashangaa. Kwa nini huyu mtu anafanya hivi? Mimi ile swala naliona, yani kwangu mimi ni kubwa lakini ni dogo. Endapo tu yeye angeamua kuliendo kwa namna ile ambayo mimi naiona. Mheshimiwa Spika, sisi tunakatwa kodi, na ile posho ambayo hatukatwi kodi na matumizi. Kama mimi nimepewa hela ya mafuta ya lita 10, nitalipia kodi hivi nitapata yale mafuta lita 10? Sipati. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida ambayo yanataka tu uelewa wa kawaida. Nawaambia Watanzania, sisi waheshimiwa wabunge tunakatwa kodi kwenye mishahara yetu, tena kodi ya kutosha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Asante sana Mwalimu Tunza. Mheshimiwa Tadayo, tafadhali, utafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan King. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupata nafasi hii. Nami pia kwa nafasi yangu kama mbunge lakini pia mjumbe wa kamati iliyoleta hoja, ninaunga mkono hoja ambayo imeletwa kwa asilimia 100. Mheshimiwa Spika, tulipewa kazi hii na wewe ili kuwapa haki wenzetu hawa ambao kwa mujibu wa kanuni tunaita mashahidi, kuwapa ile haki yao ya kikatiba ya kuwasikiliza. Tuliwasikiliza kwa kiapo, chini ya kiapo, na wakakubali kwamba kweli hizi kauli ni wao walizitoa. Sasa inakuja sasa kuangalia juu ya uhalali wa kauli hizi kisheria, kama ambavyo ripoti imezungumza kwamba unasimama unasema kwamba watu wame, viongozi wamepewa fedha.